Show che kumo na hii show venye itakuwa. Yeah. Wewe cheki ndiko nakwambia sio na chipukizi comedy club bana. Umonu nyonyo, umonu nyonyo. Umorini. Umorini anaenda kuua. Ndio watu. Acha kuua watu man. Kuua show. Ai, anaenda kuua show. Majama, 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 majama. Majama. Dada, kuchekini. Wallahi, chekini. Majama. Ana chenye naona nini? Aiji. Ana chenye naona. Hey, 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 hey. Hey, hey. Hey, nini? Unanitaita paka mbuzi. Shida yako ni nini? Nani amekuita? Na kwa nini unaniita hey hey? Hakuja kuita kiko tunaimba. So they want us to think stupid. So they want us to feel stupid. That's who they want us to be. One action. Majamaa, leo nini mnaeleza? Niko nakwambia leo man kuna show na kuna cinema. Kuna ratika ba kuna lalet. Udem nakwambia ataua. Kwa watu kama? Hata waja kuua. Chekini chekini huyu anatua. Chekini kuna kula la ulalet huyu. Anaitwa Mori. Hata uanga kaa party. What? Kachorea man. Si anaua. Ah, eh. Si kwa mera. Chekwane nacho hiyo. I'm going to go to the house. Ah.